bagala bagala niko tayari kulipa gharama sitasimama maovu ya kitawala sitasimama maovu ya kitawala asanteni Kibra oye Kibra oye baba akisema kazi yetu ni kutekeleza tutakuwa kwa maandamano Jumanne tarehe 2 mwezi wa 5. Kwa kifupi niseme hivi. Serikali bandia, vitendo badia. Ndio unaona wakiambia watu wa media wasiende kuona ni nini inatendeka kule Shakahola. Sisi hatutaki cover up. Sisi tunataka uwazi. Kama sio media, wa Kenya hawangejua iko mambo Shakahola. Kwa hivyo, waruhusu vyombo vya habari kuwa pale wafichue mambo yote. Mambo ya pili, tulisema kabla ya mazungumzo, lazima bei ya unga iwe shilingi 100. Imeteremka. Hakuna haja ya mazungumzo. Na mimi nimfundishe Ruto katiba kipengele ya 43 ni jukumu la serikali kuona kila Mkenya amepata chakula. Bei ya unga lazima iteremke wa Kenya wasilale njaa. Gharama ya maisha lazima ifanye nini? Saba lazima ifanye nini? Ni kwa nini saba ipunguliwe? Tulikuwa na uchaguzi mbaya 2007, uchaguzi mbaya 2013, uchaguzi mbaya 2017, uchaguzi mbaya 2022. Bila saba kufunguliwa, wizi wa kura utaendelea. Tunasema kama wa Kenya, wizi wa kura lazima ufike kikomo. Na lazima saba ifanye nini? Tujue ukweli ndivyo tuweze kurekebisha. Kweli au si kweli? Basi Ruto na serikali yake bandia wasikie. Na wajue sisi hatutafuti nusu mkate. Tunatafuta haki ya kila Mkenya. Tumekubaliana hiyo. Mnataka nusu mkate au mnataka haki? Hata sisi zote tunataka haki kwa kila Mkenya. Na mimi niseme tena, kama Ruto haelewi sheria, huwezi ukachukua wabunge ambao walichaguliwa ndani ya Azimio. Kama unataka kuongea na sisi, heshimu Azimio. Hiyo ni madharau kubwa sana. Ya mwisho ni waelezee ya kwamba wanalia kila siku eti hakuna pesa, ati pesa walikuta imechukuliwa. Wanaficha ile wizi unaendelea wa sasa. Hiyo miezi 9 serikali bandia imekuwa kwa ushukani, wamekusanya ushuru 1.5 trilioni. Wamekopa bilioni karibu 600. Ukijumuisha ni trilioni ngapi? Hakuna serikali tangu tupate uhuru imepata trilioni 2 kwa miezi 9. Kwa hivyo wako na pesa, walipe deni, washukishe gharama ya maisha, na watuambie ile pesa ilikuwa ya, kwa budget ya food subsidies, ya kushukisha bei ya unga, watuambie ni nani ameweka mfuko. Watuambie pesa ya fees ni nani ameenda nayo. Watuambie pesa ya matibabu ni nani ameenda nayo. Na waambiwe kwa saba ikifunguliwa, Ruto anaelewa hiyo siku ndio ataenda Sugoi. Kwa hivyo wa Kenya, mimi nataka kusema tusukume mambo ya gharama ya maisha na mambo ya saba. Na ndivyo yule alichaguliwa na Wakenya, na ni baba sio mwingine, akalie kiti. Kwa vile usiku unaendelea,
wacha ni mwite dugu yangu. Lakini kabla ya kumwita dugu yangu, nimekumbuka jambo moja. Tafadhali munisikize jambo moja. Baba ametaja, amepeleka wale polisi wenye kuua watu na kutupiga bure na tear gas, na wenye kujaribu kumuua kule ICC. Ujumbe kwa polisi, tafadhali nyinyi ni ndugu na dada zetu. Kumbuka mshahara wako haujaongezwa tangu siku za Kibaki. Kumbuka wewe uko na shida ya unga na ya mtoto wako kwenda shule. Wacha tukutetee na wacha kufanya mambo ovyo. Wacha kutaka kupelekwa ICC kama Kome na Bungei. Na mimi nawahakikishia vile baba alielezea, tutawashtaki, tushawashtaki ICC, tutawashtaki hata hapa Kenya. Jumaine iko kesi nitapeleka kotini kuhusu Bungei na Kome. Lakini baba akitangaza Jumaine iwe public holiday, nitapeleka Jumatano. Ndivyo tuweze kuandamana siku ya Jumaine. Sasa bila kupoteza wakati wapendwa, wacha niwaitie ndugu yangu Stephen Kalonzo wa Musyoka.